Imiti na ito kromu. Hii sasa ngozi yake ni dawa ya tumbo. Mtu akiumwa na tumbo unachukua hii unachamusha unapatia mtu mkonjo. Alafu tena hii makanda yake sasa ile umetengeneza kibuyu. Ukitengeneza kibuyu kabla hujatumia hiyo kibuyu unachukua hii makanda yake. Alafu unapika pika unaponda ponda ikikuwa nini unaweka hiyo kibuyu ikae ilale naye wiki moja ikifanya hiyo kibuyu isikue kali kwa sababu kibuyu inakuanga kali mara ya kwanza. Ukifanya hivyo unatoa alafu unachukua sasa yenye imekauka. Tuseme ukichukua hii sasa hii yenye imekauka unachoma kwa moto, unaweka kwa moto unachoma alafu unapondea nini hiyo kibuyu, unatengenezea kibuyu. Ukishamalizia kutengenezea kibuyu unawaacha naye iki hiyo ipoe. Tunaingiza hapa wakati ile ametoka kwa boma anakuja kuweka maziwa. Halafu sasa akiweka kwa moto sinachamuka. Halafu hiyo maziwa wataweka direct kwa kibuyu. Wanawaachilia ipoe. Kama ni usiku wanawaachilia paka kesho. Hasa kesho asubuhi ndio sasa unachukua hii kibuyu yenye imetengenezwa na hii kromu. Wanatengeneza hivi. Halafu sasa hii yenye iko ndani wanamwakia kwa hii mawe hii. Hivi. Ikuishe tu yote kabisa. Hii sasa inasaidia maziwa ikiwa nyeupe unaongeza hii ili usiende tena kushaka kwa sababu kibuyu ni mbichi. Maziwa iko ndani. Alafu sasa yenye imebaki kidogo wanawaachilia ndani. Alafu wanaweka hii kibuyu hapa hivi. Ipoe. Wanachukua ile imetengenezwa imekuwa ready kama hii na imetengenezwa tu kama hiyo yenye imepoa. Wanachukua sasa hii maziwa yenye imepoa ya jana. Wanafanya hivi. Wanatoa nini mafuta. Hivi tu imetoa tu kidogo. Wanaweka tu hivyo. Alafu sasa wanamwaga kwa hii kibuyu. Wanafanya hivi. Ikiwekwa hivi kama imejaa wanafunga, wanaweka hii maziwa. Kama unataka yenye imekamatana unaweka baada ya siku ngapi? 3. Imekuwa ready kukunywa. Hasa unachukua tena hii kitu inaitwa soshoni. Hautatingiza direct kwa hiyo baada ya siku 3. Hautatingiza direct, unaingiza kwa hii miti yenye imeoshwa hii. Unaingiza kando, iko maji yenye inasabaki ndani. Unamwaga hiyo maji, alafu sasa unafunga. Unanishake hiki nini hii kibuyu. Alafu sasa inakuwa nyururu. Tunaiweka ndio mtoto tukiweka chini, mtoto anaweza kuja kupasua na maziwa iko ndani. Sasa hii kalabash inaanguka na ina nini maziwa na mwakika. Sasa hii kuni awachanganye na kromo yenye wanatumia kwa kibuyu. Hasa kroma wanafungia hapa ndio isichanganyikane watumie kwa chakula. Hasa hii tunafungia hapa ndio sasa ikue tofauti na kuni ya kawaida. Thank you.